Kwa hiyo tunapoongea kwamba wewe ni shujaa tubabaishi wala tufanye siasa. Umefanya mambo makubwa sana kwa tasnia hii. Kwa hiyo mheshimiwa, mambo ni mengi. Umekuwa kushirikiana na wasanii kwenye misiba, kwenye sherehe, kwenye ushindi. Mambo mengi. Kwa hiyo basi, kwa niaba ya wasanii naomba nikutangaze rasmi kama shujaa wa tasnia hii. Kwa muda mrefu kumekuwa na sintofahamu miongoni mwa watunga sera za kiuchumi na kimaendeleo zidi ya mchango wa sekta hii katika uchumi. Wengi walikuwa wameona kama hii ni kazi ya watu ovyo ovyo. Lakini mheshimiwa uliamua kujibu sintofahamu hii. Ulifadhili utafiti mkubwa wa TRA ambao walishirikiana WIPO, na takwimu zote zile ambazo nimezitoa hapa kuhusiana na mchango wa sekta hii katika uchumi ni mazao ya utafiti uliofadhili wewe. Mheshimiwa, hii ni zawadi tunakupa, tutaenda kuiweka nyumbani kwako. Viongozi watakapokuwa kukutembelea wataiona, wajukuu zako wakati wanakuwa wataiona, waandishi wa habari wakati wakija wataiona. Kwa maana hiyo wewe ni shujaa wa sekta hii. Naomba ukutane.